Hujambo mpenzi mtazamaji. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha pili, kipindi cha 13. Baada kuni kusikiliza na kuzungumza, somo letu ni Visasili na mimi ni mwalimu wenu Sera wa Maida. Lengo la somo letu mashabaha, somo letu ni kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze ya kwanza mwanafunzi aweze kueleza maana ya visasili. Pili, mwanafunzi aweze kutaja ni sifa gani zinazohusishwa na visasili. Tatu, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kueleza umuhimu wa visasili katika jamii. Visasili. Visasili ni nini? Visasili ni ngano za kihistoria, zinazoeleza chimbuko, au asili ya jamii, au kabila fulani, tamaduni mbalimbali katika jamii ile, na namna jamii hiyo ilivyofika katika eneo lake la sasa. Kwa hivyo ni ngano za kihistoria. Visasili hufungamana sana na masuala ya kidini na mitazamo ya jamii kuhusu asili ya miviga kama vile tohara, ndoa na tamaduni nyingine. Tuangazie sifa za visasili. Moja ni kwamba husimulia mambo ya kiimani au ya kidini kama yanavyoaminiwa na jamii. Visasili husimulia mambo ya kidini au ya kiimani kama yanavyoaminiwa na jamii. Sifa nyingine ni kwamba hukubaliwa na jamii husika na kuaminiwa kuwa vya kweli. Visasili lazima zikubaliwe na jamii husika na kuaminiwa kuwa vya kweli. Sifa nyingine ni kwamba huwa na msingi wa kihistoria. Visasili huwa na msingi wa kihistoria. Sifa nyingine ni kwamba huweza kuwa na wahusika binadamu, mashujaa, miungu, wanyama, pia mawe na kadhalika. Huwa na wahusika mbalimbali kama vile binadamu, mashujaa, miungu, wanyama na kadhalika. Sifa nyingine ya visasili ni kwamba ni hadithi za kinadhari ambazo zinaaminiwa kuwa na masimulizi ya kweli. Ni hadithi za kinadhari ambazo huaminiwa kuwa na masimulizi ya kweli. Basi tuangalie umuhimu wa visasili. Muhimu ya kwanza ni kwamba hueleza asili ya mambo. Kwa mfano, asili ya kifo. Visasili hueleza asili ya mambo fulani. Kwa mfano, jamii fulani zatueleza asili ya kifo. Muhimu nyingine ya visasili ni kwamba ni kitambulisho cha jamii. Visasili ni kitambulisho cha jamii. Vile ambavyo tumeelezwa hueleza sifa asili ya jambo fulani, kila jamii huwa na asili ya mambo fulani tofauti na jamii nyingine. Kwa hivyo visasili huwa ni kitambulisho cha jamii. Muhimu tatu ni kuwa huonyesha na huhifadhi historia, imani na utamaduni wa jamii. Kwa vile hupitishwa kutoka kwa jamii moja hadi nyingine, hivyo historia inahifadhiwa. Huadilisha tabia nzuri, pia huonya tabia hasi. Tuko na muhimu ingine tano ni kwamba ni nyenzo ya kudhibiti tabia na matendo ya watu. Kwa hivyo tumeangazia kuhusu visasili, maana ya visasili, tukaangazia sifa za visasili, vile vile tukaangazia umuhimu wa visasili. Kwa hivyo wanafunzi anaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali la kwanza ambalo ni visasili ni nini? Swali la pili, taja sifa za visasili. Swali la tatu ni kwamba eleza umuhimu wa visasili. Kwa marejeleo zaidi kuhusu visasili, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kidato cha pili, kitabu cha mwanafunzi KLB toleo la 5. Vile vile unaweza angalia kitabu cha Fani ya Fasihi Simulizi ambacho kimeandikwa na Asumta K. Matei. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa hayo na mengine mengi, tumia ujumbe au unaweza tupata kwenye mtandao. Tumia ujumbe SMS kwenye nambari iliyopo kwenye runinga
ama utupate kwenye runinga ama mtandao Elimu TV.